Master, mwanangu, mwanabi. Ida kafara kona shami na shipo. Ede shami waka simba waka gafu. Nibu zombo fara ufungewe. Master, wakasi. Tendanga njini kona mapaso wakawa ya newani. Ibi ndakafunga kubibigati wakafa wakaoni zao. Ini ndazona. Kana njikafa angu ini ndakia. Ini ndateka. Kwa busi nizoka uza. Maiweza angu. Nizoka njini mzira. Maiwe kani. Ene niku zofara kani. Niku zofara. Wakasita ya koma na angu. Musikada mkuru. Wabi. Musikada mkuru wabi. Kwa nangu wakasita iwe wakani marinda wo. Wabiki. Uliwaji. Vileo garako sakanaka. Aliti, haa, njofuka ule utana wakanaka. Wakasa utita ule utuni utana wakanaka. Pambuwa katao mwanangu, kuna mati. Sisu, siku. Usawaya nini? Nafamu jisu. Asi, kuda mwangu, nge kuda wazindimbo tipo kwa Amerika. Vila zonga ndafa. Nusu ya kuna abidi kati abdi, taka vila nge kesha mwani. Nizo basi nini kundotaa, kundoendo, karalika itasondo, nime basi, ndotoka zongu, kundokongu. Ndando kuila, kukwila nge, niko nini kunda inini. Na mchanga bila marusha tunga mida nisando aji simba. Nisa dresa sija kwa Amerika. Ilo aji simba. Zaka mbora mbaza ase aji iti. Nisando ita aji. Nisi muna kushika kwa Amerika. Wasuko wangu wacha wangani za mari. Chini, shani, shipo, wese. Na didi. Na didi, diluna aji. Nisi muna kuse zero kumana. Na ite. Hapenu. Na ite. Wata wangani za. Nisi muna kule kwa Amerika. Yoga kutotu wako pa. Nisi muna nini? Nisi muna kule ndege. Nobody, I think I did a room and did it a night. You want to see kind of a Mrs. Ziba. Ah, look at someone don't go up and go away when I'm my ears, the other end of the way. When I'm my ears, it's easy. Ah, in the motor, I'm going to go up and go to the day. Ah, what's the one who says that I do? I walk on you. Do not put me and the game. Chaiso. What's the matter? Unazukazo mwaku ya tozo nana mwari ya tichengeta ajiti asimuno mtichengeta mshato wa heri waka itambiri mwanangu paka muda maare mabilioni wako heri unesha mwari ene takafara mshato wa waka natiza utambiri takafara ene naka natiza nikatimai wezo mbini heri sinamufuge aini ndakura ndane wazukulo esifiri wangani kuruka wako ehe, nda kura chaizu. Mwari wa bila ulichengeta. Asi ndiri na ndiri zaiti. Asi ndiri zuzo lima. Izo zizi. Zuzo wa tenda kwa honda madima. Masikati. Na hele eti makuni kia ulipano. Sakatisha mba honda madima. Mwari mbatila teto wake. Ani ucha ngeti wa zakana. Katina urombo ndi. Ndipo ufure. Kwa mashinga idze. Taka vwa ita urombo. Maini uwa utamuzika fai. Asi hapana zukita mba. Waka batu kwa ongeshi mbelezi ishe mazoha. Hapana zukita mba. Wajita aku mwanangu da taura da taura je kwa sha zosu da wizo bora wiyu wiyu zadi du taura ye mucheri uyu warungu ah sami aka disa misa sami ka aka aka disa misa maiwe asi uri hero sistere ki uhu yo pepe chari zo ndu ka dikona hero ti ko ka chipaka kai bakare ba ka kawo ndero ka ndoro ka sia na ko ndoro ka ndoro ka bani ba Asuhi haiti. Haa, neno jidi baba uwe suwa jidi ni. Wakura. Wakura ka. Haa. Shingi. Uja lora mungu. Uja lora mungu. Waliwe rano watema. Awaliyo. Asi atisha sari nye utika. Mula kanga kura ono fanya uwa. Ewa. Atisha sari yetu bata ono ti. Uja mai makuni kese nguji basi waka ina kumchatoe. Kumzukuru wa waka lora mungu buru. Uhu. Nyo ndo itika. Asi shingi wala kwa ndara watidi. Asi shingi. Una roba mungu yeyo, usara mungu yeyo. Kwa nisi mwacho, kundipindu ya wadaro ni mtu. Mbuya, doesn't matter. Diyo, loka na gari. Kundipindu ya wadaro ni mtu. Mbuya, doesn't matter. Diyo, nasondea. Kwa mungu mtu ya gari gari. Ndiyo, tishingini. Andisu kwa mungu baka ni. Kwa sa, mbuya, doesn't matter. Ah, doesn't matter. Saka, usara roba mungu wakesu. Yesi. Azine hii. Taita zoto mwona wa mungu yosa ita. Nipo doita, tiko atine ina soru. Mera ito mbasa, bye, bye.